bsmillahrahmani rahim assalamu alaikum warahmatullah wabarakatu alhamdulilahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiya bada ala alihi ashabihi ajmain ba'd. wapenzi watazamaji karibuni tena katika kipindi chetu ambacho kinachozungumzia shirki na aina zake tulizungumza katika kipindi kilichotangulia maana ya shirki tukazungumza na aina kuu za shirki tukasema shirki imegawanyika sehemu mbili kuna shirki ndogo na kuna shirki kubwa katika kuizungumzia shiriki kubwa tumefahamu maana yake lakini pia tukajifunza uh, vigawanyo vya shiriki kubwa tukazungumza shir kigawanyo cha kwanza ambacho ni shirki katika duaa leo inshallah mwenyezimungu akipenda tunaendelea katika kuelezea aina za shirki na aina ya pili miongoni mwa aina za shirki kubwa ni ashirku shirku nia wa iradatu walkasdi ni shiriki katika makusudio na katika matakwa na, ma, na malengo yaani mtu eh, unamshirikisha mwenyezimungu katika yale ambayo unayoyakusudia katika moyo wako kwa hiyo kuna ushirikina wa aina nyingi mtu anaweza akawa ni mshirikina katika nia yake anayoikusudia asema wahua anyanwia nayo shirki hii ni mtu kunuia wayuridu bikasdi labdi biamalihi jumlatan watafsila na anakusudia kwa ile nia yake kufanya jambo ambalo ni baya la ushirikina ambalo aa, anakusudia asiyekuwa mwenyezimngu katika nia yake na wahuwa shirku fi litiqad nayo na ni shirki katika imani na tauhidi na yale ambayo anayoyaamini kwa hiyo mtu anakuwa na ni muislamu lakini katika ule uislamu wake ana nusu imani ya kishirikina na ana nusu nyingine ya, ya kumwamini mwenyezimungu subhanahu wa taala anaweza kaa anaamini kwamba mwenyezimungu ndio anayekuisha ndio anayefisha lakini wakati huo huo anakihirizi ambacho anaamini kwamba kile kihirizi ndicho kinacholeta riski zake na ndicho kinachomfanyia wepesi kuweza kupata au mambo yake kunyoka hii ndugu zangu katika imani ni aina ya shirki na mwenyezimungu subhanahu wataala amekataza na kusisitiza watu wajiepushe sana na shiriki kama hiyo kwa kusema mankana yuridu lhayata dunia yoyote mwenye kupenda au mwenye kutaka maisha ya dunia wazinataha na mapambo yake nuwafi ilayhim eh? tutawatekelezea yale ambayo wanayoyataka katika maisha yao ya dunia Aa, kisha mwenyezimungu subhanahu wataala akasistiza akasema eh, na wale ambao wanaotaka kwa matendo haya ya dunia kwa matendo haya ya, ya ibada lakini akawa nakusudia kwamba yeye apate dunia tu asipate Mungu Subhanahu mwenyezimungu Ta'ala atampatia lakini nafasi hiyo ndugu zangu katika imani inaporomosha amali zake za akhira kwa hiyo kuna watu wanafanya ibada mfano swala ili apate mali kuna mtu anafunga ili apate mali hiyo nayo ni aina ya shirki katika nia na ni aina ya shiriki katika makusudio kwa hiyo ukitaka dunia katika ibada zako mungu anakupa dunia lakini akhera huna kitu na ukitaka eh, eh, akhera katika ibada zako bahati nzuri mungu anakupa dunia na mungu anakupa na akhera ya allah angalieni jinsi gani mwenyezimungu alivyokuwa ni tajiri kwahiyo ni muhimu muislamu jitaidi katika ibada zako uombe dunia lakini uombe na akhera iwe malengo yako makubwa ni, ni akhera kwa sababu dunia hapa inapita kisha ndugu zangu katika imani miongoni mwa aina za shirki ni shirki katika mapenzi ashirku fi lmahaba ni ushirikina katika mapenzi wa na maana yake ni kwamba e, bi an bi -bi yuhiba maa llahi ghairahu kamahabatihi lillah ni mtu kumpenda mwenyezimungu na akakipenda kitu kingine kama anavyompenda allah subhanahu wataala huu ni ushirikina ukampenda mganga na ukamwamini kwamba ana uwezo wa kufanya kila kitu kama ambavyo mwenyezimungu ana uwezo yani ukamlinganisha mtu kulingana na mapenzi yako na mungu katika sifa katika uwezo katika utashi katika umahiri hapo nakuwa umefanya shirki katika mahaba kamahabati lapa nasema kama vile kumpenda mwenyezimngu aakamahabatihi eh, eh, lillah kama vile anavyompenda Subhanahu wa wataala akawa anakipenda kitu kingine kama anavyompenda allah subana wtaalawainna lmahabata lmustalzima wa eh, lighayati wal khudu' hakika mapenzi ya kweli yanamlazimisha, yanamlazimisha mtu mwenye kupenda kwa kile anachokipenda awe ni mwenye kunyenyekea na ni mwenye kudhalilika ndugu yangu mtazamaji unavyompenda mwenyezi Subhanahu wa wataala ndio maana unalazimika kumfanyia ibada na kumsujudia na kumwabudu na kumfanyia unyenyekevu wa hali ya juu kufikia kusujudu na kuinamisha paji lako la uso kwenye ardhi sasa unapokuwa una kitu kingine ambacho unachokipenda kama unavyompenda mwenyezi mungu bila shaka ni lazima utadhalilika kwenye kitu hicho na utakinyenyekea na utakifanyia ibada na ibada inayokusudiwa hapa itakuwa ni ibada ya unyenyekevu na udhalili kama vile ambavyo navyomfanyia allah subhana wataala kwa wale ambao waliokuwa katika mazingira ya majini majini makunguru, makunguru, marohani marohani nadhani mmekuwa mkiona ukienda kwenye vilinge vya mashetani kitu cha kwanza unaambia vua kwa sababu ya jini kitu cha wanawake wanaambia toeni shungi msifunike vichwa kikaeni vichwa wazi mwanamke anadhalilika kutoa shungi kwa sababu ya jini na wakati mwingine subhanallah wanaume tunaambiwa vueni kofia haya sisi tumekuwa tukiyaona kwa hawa watu waliopewa mitihani ya mashetani waliyadhu billah mwenyezimungu atukinge kwa hiyo ndugu zangu katika imani kuna ushirikina katika mapenzi kukipenda kitu kama unavyompenda mwenyezimungu wa wataala na ukishakuwa hivyo ni lazima utadhalilika na kukitii na kukinyenyekea kama unavyomnyenyekea allah Ta'ala na mungu amesema katika suratul Baqara aya Mwenyezi Mungu anasema nas na miongoni mwa watu nas na ma miongoni mwa watu duni mindunillahi andadan kuna watu wanachukua wanawafanya kinyume cha Mungu miungu mingi yani kuna watu ambao wana miungu mingi kinyume cha Mungu subhanahu Ta'ala andada yuhibunahum wanawapenda hubbillah kama vile, vile ambavyo wanavyompenda Subhanahu wa Ta'ala lakini alhamdulillah allah katika aya hii akatoa bushra akatoa habari njema kwa kusema walladhina amanu na wale watu waliomwamini Subhanahu wa wataala ashaddu hubban lillah wale watu wenye kumwamini mwenyezi mungu wanampenda mwenyezimungu zaidi na zaidi na zaidi kwa hiyo katika hii aya imewatofautisha ime waumini wa kweli na washirikina kwahiyo muumini wa kweli anampenda mwenyezi mungu kuliko kila kitu na muumini wa uongo anampenda mwenyezi mungu lakini pia ana vikabwitunge vyake anavipenda pia ana mazindiko yake anayapenda pia ana mahirizi yake anayapenda pia ana, yani ana vyungu ana ushirikina ana mambo ya hovyohovyi ambayo anayapenda e, kuliko anavyompenda mwenyezimungu subhanahu wataala ama muumini wa kweli yeye ni allah allah na yeye anampenda mwenyezimungu mapenzi yote tunamwomba mwenyezimungu wa wataala atujalie kuwa ni katika hawa waumini tuseme amin insha kisha ndugu zangu katika imani miongoni mwa aina za shi uh, shirku taa na ndugu zangu katika imani tutapozungumzia hizi aina za shiriki, tunataka kuonyesha kwamba ushirikina sio u e, kitendo maalum, ushirikina unaweza ni vitu vingi. Angalia maalumu shikanaeza ukaai itu vinga ata aen katika nia na makusudio kuna ushirikina katika dua Leo hii tunajifunza kuna ushirikina katika taa, katika kutii, katika kunyenyekea, katika katika kudhalilika, kufuata. asema huwa musawatun ghairullahi billahi fi tashri'il lhukmi na ushirikina katika taa maana yake ni kulinganisha kumlinganisha mwenyezi mungu na asiyekuwa mungu katika kuweka sheria allah na hapa ndipo ambapo watu wengi wameangamia hapa watu wengi wameangamia ndugu zangu katika imani kumfananisha na kumlinganisha e, asiyekuwa mungu na mwenyezi mungu katika kuweka sheria kuweka sheria maanaake nini ni kutunga sheria na katiba hizi ambazo zinazoendesha dunia katika kipindi chetu hiki cha sasa na mwenyezi mungu atunusuru kwa hiyo haya makatiba ya binadamu unapoyaheshimu kama unavyoiheshimu qurani na sunna ujue umefanya ushirikina haya makatiba yaliyotungwa na wabunge katika vikao vya bunge na sehemu zingine na vikao na migahawa unapovifuata unapozifuata kwamba ndio bora kulikoni zile alizoweka allah tabaraka wataala tayari unakuwa umefanya shirki na hili ndugu zangu katika imani ni lazima kwa waislamu tueimishane na tukumbushane hizi sheria kuna ambazo zinazo kuna ambazo zinazofanana na zile ambazo ziko katika qurani ni lazima tuzi, tuzifuate na zile zinazopingana na zile ambazo ziko enye Qur'ani haturuhusiwi kuzifuata naikibidi kuzifuata basi iwe ni katika mlango wa dharura na wa kutenzwa nguvu si kwamba eti hizo sheria ni bora kulikoni zile ambazo alizoziweka allah tabarak wataala mpenzi mtazamaji haiwezekani mtu hajamuumba mtu mwenzake halafu amuwekee sheria bali mungu aliyetumba sisi akatuleta hapa duniani akatuandalia ardhi akatuandalia mbingu akatuandalia mimea akatuwekea maisha akatuwekea wanyama akatuwekea mazao akatuwekea mashamba huyu ndio pekee ambaye anayeweza kutuwekea sheria inayoendana na maisha yetu kwa sababu anatujua zaidi kwa hiyo maana unakuta kila unapoangalia hizi sheria za kibinadamu unakuta zina halali zina mapungufu mengi kuliko